kuishi mara ya kwanza mpaka kuna kipindi ukaamua kwamba sita kulima, lakini baadaye ukaja kuona kazi imetoka. Na kweli hizi habari zinazozunguka soko leo ni patafi. Haiko ndani kabisa shehe. Ndio. Nakuelewa kwa sababu hizi kwa hivyo. Yeye kwanza lazima kwanza mwelewe mambo. Ndugu wangu anamjua mimi. Na kazi aliyotea. Lakini wakati analeta kazi kanyuka mimi nafanya kazi. Tambimu utapendeza. Mmenelewa? So kuna kazi kwa mwenyewe. Lakini wakati analeta kazi kuna kazi anatengana anafanya. Hapana ile kufa. Sio imekuwa tu kama kwa sisi mtokea. Lakini sikamiti vitu hapa. Kwani rumors? Kwani rumors zima? Yeshimiba, sina kuruziwa. Nijibu. Nijibu. Hapa niko na recording. Sema sio kweli. Nishakwambia amekuja, amekutana. Hawezi sema hivyo. Kwa nini hawezi? He's not allowed to say that. Hataki wewe kusema hivyo. Kwa nini? Kwa sababu tayari collaboration yanayo. And I remember amesema, nimewambia hivi mniambie kweli kwa sababu nyinyi sio kweli. Mnanificha. Mnanificha mwana habari mwenzenu. I remember kuna kituo fulani amesema kwamba tayari kazi ziko lakini kifikie wakati sitatoka. Aisha. Mbless na alikuja hapa kusema. Eh, mtafikiri ndio shakwambia kwamba tuzo Mbless kwa umsikia. Yaani, kwa mpigano gani? Ndio mzimu. Ah, tu. Sisi kazi. Aswali mawili ya mwisho.